Chama wa kamati ya fedha katika bunge la Busia, kama nilivyokueleza, ni kwamba hii leo wanazuru kaunti ya Nakuru kujifunza na kubadilishana maarifa. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Eva Sasiba yuko tayari huko Nakuru. Hebu tuungane naye atupashe mengi ambayo yanaendelea kwa sasa. Hamisi, uliosema ni hakika kwamba wako hapa kutoka kaunti hiyo ya Busia, lakini moja kwa moja acha nizungumze nao tu, pengine watuambie sababu zao kuu ziara yao hii ikiwa leo ni siku ya nne. Watuambie mambo vipi. Nitaanza tu na yule mwenyekiti, tuanze na yule mgeni, pengine utuambie, ukianza kwa kujitambulisha majina yako na utuambie ni nini kimewaleta katika kaunti ya Nakuru. Asante sana. Kwa majina naitwa Alexander Yeko, member wa County Assembly ya Busia, nawakilisha Maraj East Ward. Na mimi tumekuja hapa kwa mambo ya kusoma maneno kuhusu revenue collection, on source revenue collection, yani mapato yetu katika Busia vile tunavyojimudu, pia na sisi tuweze kupata mapato tu ya kusaidia bajeti yetu katika Busia County. Kwa siku nne, leo ikiingia siku ya nne, pengine ni mambo gani ambayo mmejifunza, mambo gani ambayo mmeona pengine ina utofautiana na kaunti ya Busia na kaunti ya Nakuru? Mambo ambayo tumejifunza mingi ni maneno ya structures za Nakuru County, ambazo zinaambatana na maneno ya revenue collections, iko tofauti kabisa na setu, kwa sababu hapa ukitembea hapa town hata uoni yote ambaye anatembea kupata, yani kutafuta pesa kwa mwananchi ama kwa mwananchi yoyote, because mnalipa pesa on a monthly basis, mna utilize vizuri wale chairman, vile tumesoma chairman ndio wana collect pesa na wanalipa kwa kila mwezi. Pia tuko na ile team inaitwa champions, ambayo hiyo champion team ni kuhakikisha kwamba wale wanafuata nyuma kuona wale traders kwa hakika wamelipa pesa. Na pia tuna reporting office ambayo maneno masuala ya finance yote inaripotiwa kwa ofisi moja kila asubuhi. Na hasa tumepata kwanza kwamba the governor pamoja na timu yake wanaangazia maneno ya revenue collection, hasa they are leading us as a role model, kwa sababu unapata hata CS yeye na pamoja CEO wana area zone zao ambaye kila department inashughulika na maneno ya ushuru. Ha, basi tuende kwa mwingine, pengine Dennis Okinda, ukiwa hapa, pengine lipi ambalo umejifunza, ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie wewe umejifunza lipi, na mara mingi umeona kwamba pengine wa Kenya au wanatoka katika taifa hili wanaenda kujifunza mambo kutoka pengine mataifa ile ya ugaibuni, tuseme Dubai au kwingineko. Ni lipi ambalo umeona kwamba kuna haja ya kuwa na ile, tuseme kwamba benchmarking ile ya nyumbani, lipi la umejifunza? Asante ndugu, mimi naitwa Dennis Okinda, nikiwa MCA Matayos South kule Busia, na pia nimekuja hapa kama mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji katika bunge, yani ile implementation committee, na pia mwanachama wa kamati ya fedha katika bunge letu la Busia. Mimi hapa nimejifunza mambo mengi, sababu jana tumepata nafasi ya kukaa na ndugu zetu wale wa bunge la Nakuru katika mkutano wao wa finance, na tukajifunza kwamba mambo yao mengi yamekuwa digitalized, mambo yao ya kifedha, kusanyaji ushuru is cashless, mambo yao ya kusanya ushuru inafanywa na wale ambao wanastahili kuwa wanafanya hiyo kazi, sio kama tumeona katika maeneo mengine kwamba unapata maafisa wale ambao wameandikwa na serikali katika idara zingine wanapewa jukumu la kusanya ushuru. Tumeona changamoto, kwa sababu ikiwa inafanyika hivyo inaeneza ufisadi, kwa sababu huwezi kuwa unakusanya pesa katika mfuko wako, wewe mwenyewe hauna pesa na unaokota pesa kutoka kwa watu. Tumejifunza pia kwamba kuna wale wafanyabiashara wa chini, wale mama mboga, wale ambao pengine pesa yao ya kila siku ni kidogo sana. Hawa wanawekwa pamoja na pesa yao inakusanywa baada ya mwezi mmoja. Kwa dakika moja, pengine nyinyi kama wenyeji County Assembly ya Nakuru, pengine tuambie mmewapokea vipi na mambo imekuwa vipi? Mimi naitwa William Mutai, mheshimiwa kutoka Kerenget Kuresoi South, na mimi ni member wa Finance Committee. Kwanza jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba devolution imesucceed. Na kwa kusucceed tunahitaji ile on source revenue iwe imekuwa stabilized. So tumeweka mikakati mbalimbali. Na tunaona kama Nakuru ya kwamba tunaendelea vyema. Tunataka tuimarishe mambo ya kupata mapato hayo kwa urahisi.
Na mbele ya hiyo, ningependa tu niimize ya kwamba ngawaje watu wa Busia wamekuja, wametutembelea, tunafurahi, nasi tutafanya benchmarking kwao so that we can compare the notes, tujue ya kwamba tunaweza kuimarisha ukusanyaji ya ushuru kwa njia gani. Asante sana. Sekunde za kuhesabu tafadhali, kwa sekunde chini ya dakika sekunde ile 30, tuambie sauti yako nipi. Kwanza sisi ni kushukuru. Mimi naitwa Karanja, na hii ndio Secretary General wa MCS. Na kwanza mimi nimefurahia hao kuja, kwa sababu kuja kwao kunaleta MCS together. So that issue ya representation, oversight na budget making inakuwa rahisi. Unajua ili kuokota fedha tunakuwa na finance bill. Na finance bill unaona kwa national ileta shida, lakini MCS wakija pamoja waone hapa tunaweza fanya hivi, hapa tunaweza fanya hivi, hapa tuna finance bill zitakuwa zinaleta utata na jinsi ya kuitekeleza inakuwa digitalize. Kwa hivyo mimi kama Secretary General nigeimize ya kwamba kuwe na hiyo exchange programs countrywide, kwa sababu ile zetu zimeuawa. Devolution inachukuliwa na magavana, registration, legislative inachukuliwa na senators. Kwa hivyo hii yetu roko itakuwa mzuri. Pengine tu mwana Hamisi, hatuweza kuwa kwa na mahojiano zaidi hayo kwa sababu ya muda, lakini tukitoka katika kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumziko, na tukirudi mwenzangu mwana Hamisi atakuwa mwenye kuendeleza mada hii ya leo. Mimi Evans Asiba, tuelekee mapumzikoni.